tunaenda kumuombea huko Kiptororo ama Sirikwa. Oya taksa ortin wek tugul agot yon gori bigala agot yon lenen bigla mai ko jor gura major akse ko kaginde saeta ya pili. The reason why you are going to win, your excellency, agonetke ogure narab ruto kongete ra his excellency amunga ngetarawe mutu. Wewe umefanya kitu mzuri sana, ukasema kwamba hautatembea peke yako. Wewe ulikuwa hasla peke yako, ukalete Musalia Mudavadi ambaye si hasla sana. Yeye ni kama mimi, kijana ya kansola ule si hasla sana. Ndio tuchanganye hii serikali na tupeleke mbele, na ukalete Muzomi ambaye anaitwa Wetangula. Ukishalete hawa watu watatu, hata usipoongeza wengine, mwezi wa nane uko State House. God bless you. Aya, tuko na huyu bwana Ngongo.